follow on Instagram, Facebook, TikTok. Tunao hapa katika kasisi hasa kijiji cha Zimio na Wema. Vijiji ambavyo vinapakana na eneo la msitu wa Revu. Tuna changamoto kubwa sana ambayo tulionayo, tembo pamoja na simba. Tembo anaingia kwenye maeneo ya wananchi, anaharibu mazao kama vile mahindi, viazi, mihogo, mipunga pamoja na migomba kwa maana ya ndizi. Kwa kweli masika hii iliyoisha, wananchi wamepata hasara sana. Wanakula ya mazao, lakini changamoto nyingine ni kwamba watu wa CHFS na ni TANAPA wakipewa taarifa kwa maana ya kuja kusaidia kwa swaga wale wanyama, wanachelewa kufika kwa wakati. Kwa hiyo changamoto ambayo tulionayo kubwa hii sasa hivi, tunakabiliwa sana na tatizo la njaa kutokana na watu wengi chakula kimeliwa na wanyama. Mpunga umeliwa sana pamoja na mahindi yameliwa sana. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo tunaiomba serikali na hasa tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu atusaidie. Wamekula ng'ombe wawili. Msimu wa mwaka jana walikula ng'ombe 6. Ambao simba waliingia wakala. Ng'ombe mdogo anacheza na 500, 400. Ng'ombe mdogo mdogo. Lakini ng'ombe anakula, simba anakula ng'ombe, wanakwambia malipo yake yanakwenda 75,000 mpaka 100,000. Sasa unaangalia kwamba ni changamoto hii, lakini pamoja na hayo hapajawahi kupata mwananchi yoyote ambaye ng'ombe simba alikula ng'ombe, mwananchi yule akaweza kulipa yule nani samani yule ng'ombe yake. Kwa mfano masalani uhalisia ambao halihalisi, kwa sababu mimi ni diwani, tukikutana kama madiwani kwenye mabaraza tunazungumzia kila mmoja ya changamoto kwenye kata yake. Kata ya Nsenda mwaka jana zililiwa ng'ombe 7. Konda Moyo zililiwa ng'ombe 9 ambao zililiwa na simba, lakini hakuna mtu yoyote aliyeweza kulipa. Ukija namba 2 mwaka jana, mwaka huu tembo ameua mtu katika kata ya Konda Moyo. Konda Moyo ameuawa jumla watu 4 na kata ya Nsenda ameuawa mtu mmoja. Kiuhalisia kwenye kata yangu hajafa mtu hata mmoja, japokuwa madhara yake ya kuasili sana yamekuwa makubwa. Kwa wananchi wamefika mahala wakimsikia tembo wanakimbia wote, wanahama kijiji kutokana na mazingira ambayo majirani yao tembo wameweza kuathiri wananchi na kuua wananchi. Kwa tuiombe serikali kwamba itusaidie jinsi gani ya kuweza kudhibiti tatizo hili la tembo ambao ni wanyama wakali ambao wanaathiri chakula pamoja na kuathiri wananchi.